Ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 na kubwa zaidi tunaenda kuangazia muendelezo wa ligi ya mabingwa na tunaenda kuangazia kundi C ambapo wenyeji Simba watamkaribisha VIPERS katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mengi yatazungumzwa na Oscar Evoriusi. Langu jina ni Emmanuel Udanyarusi, nyuma ya kamera ni Samson Swebe. Karibu. Oscar, mambo vipi? Safi kabisa, uko poa? Mimi niko salama kabisa. Karibu tena ZTV. Asante sana, shukrani. Na mchezo uliopita Simba dhidi ya VIPERS, Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na hii ndio ilikuwa inawapatia matumaini klabu ya Simba kwamba wanaweza kuipata robo finali. Leo wanamkaribisha VIPERS katika uwanja wa nyumbani. Hii mechi kwa upande wako unadhani itakuwaje? Ni mchezo mgumu ambao kwa Simba anahitaji matokeo akiwa nyumbani, lakini pia VIPERS anahitaji matokeo akiwa kwenye dimba la ugenini. Ukiangalia mchezo uliopita ni Simba ambao walipoteza mchezo kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca, lakini ni VIPERS ambao wamepoteza mchezo kwenye dimba la nyumbani dhidi ya Simba Sports Club. Wamerejea Benjamin Mkapa, ni Simba ambayo imekuwa na matumaini makubwa au asilimia kubwa za kupata ushindi wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani, lakini ni VIPERS ambayo imepoteza mchezo uliopita wakiwa nyumbani, hivyo wanahitaji kupata matokeo kwenye uwanja wa ugenini na wenyewe kama ambavyo Simba ilipata. Ni mchezo mgumu ambao una umuhimu wa alama tatu kwa kila timu, kwa maana ya VIPERS na Simba kwenye kundi lao, kila mmoja akihitaji alama ili kuweza kusonga mbele na kufika hatua za juu. Hakuna mchezo ambao Simba wanahitaji kushinda kwa siku za hivi karibuni kama mchezo wa leo ambao wapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Mchezo muhimu kwa Simba, lakini pia mchezo muhimu kwa VIPERS. Kwa tutegemea mchezo mgumu, matumizi ya nguvu, matumizi ya akili zaidi, kasi pia kuwa kubwa. Kwa ni mchezo ambao kila timu inahitaji matokeo na utakuwa mchezo mgumu. Tunaona nchini Uganda mwalimu hakuweza kumuanzisha Pape Osman Sako pamoja na Nibareke na wakaweza kupata ushindi wa bao 1-0. Labda wangeanza Sako pamoja na Bareke, unadhani kungekuwa kuna ongezeko la ushindi kwa timu ya Simba? Ukiangalia mwalimu ana matumizi ya wachezaji tofauti tofauti kwenye nafasi mbalimbali na maeneo mengi ndani ya uwanja na kwenye mchezo tofauti. Simba, Pape Osman Sako pamoja na Jean Bareki ni wachezaji ambao hawakufanya vizuri na nafasi yao haikuwa nzuri kwenye michezo miwili ya mwanzo, kwa maana dhidi ya Raja Casablanca na Horoya. Ndio maana kwenye mchezo dhidi ya VIPERS akaenda na surprise ya wachezaji wengine ambao hawapati nafasi na wanaweza wakaingia kwenye kikosi wakaenda kuonesha kitu kikubwa. Kwa upande wa Robertinho ni matumizi yake yeye mwenyewe, mahitaji ya mechi, umuhimu wa mchezo, lakini pia namna gani ambavyo anaenda kuikabili VIPERS. Uzuri amecheza nao siku si nyingi akiwa Uganda, kwa na siku ya leo huenda akaweza kuwasoma vizuri na kuangalia namna gani ambavyo anaweza akatengeneza lineup yake nzuri na wachezaji ambao anaweza wakapambana. Jean Baleke ni mchezaji ambaye bado anahitaji kuonesha kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho wana Simba wamekiona mpaka hivi sasa kwenye eneo la mbele, lakini pia Pape Osman Sako, yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa atakuja kubadilisha kwa kiasi kikubwa ndani ya Simba, anahitaji kubadilika zaidi. Ni mchezaji ambaye amekuwa kwa wakati fulani anakuwa juu, lakini pia kwa wakati fulani anakuwa chini. Kwa graph yake imekuwa ikipanda na kushuka. Ni mchezaji ambaye anahitaji kuonesha kitu cha ziada tofauti na kile ambacho amekionyesha, ila ni wachezaji wazuri ambao kama mwalimu anaweza kawapa nafasi, wanaweza katoa matokeo chanya kwa upande wake. VIPERS si wageni sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na istoshe mwalimu ambaye anaifundisha Simba alikuwa ni mwalimu wa VIPERS. Labda uwenyeji wao katika ardhi hii ya nchini Tanzania inaweza ikawapa kitu chochote VIPERS? Ni timu ambayo imekuja Dar es Salaam na kuchukua matokeo siku ya Mwananchi dhidi ya Young Africans wakionyesha kiwango kikubwa sana, na kocha akiwa Robertinho ambaye yupo Simba kwa hivi sasa. Ni VIPERS ambayo kuna mabadiliko ya wachezaji kadhaa ambao wameondoka, kina Bobosi vya Luhanga, Seza Manzoki, wachezaji ambao walikuwa na ubora mkubwa sana na walionyesha VIPERS inatoka sehemu fulani na kwenda sehemu fulani. Kuna mpasuko wa wachezaji wa muhimu ambao wameondoka ndani ya kikosi.
wao inawatokea kama ambavyo ilikuwa kwa Simba baada ya Chama pamoja na Luis kuondoka ndani ya kikosi. Kwa bado inaweza kawaweka kwenye mazingira mazuri ya kuichallenge Simba kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu jiografia ya Tanzania na Uganda itofautiani kwa kiasi kikubwa, na wachezaji wao wengi wamecheza ligi ya Uganda na ligi za Afrika, kwa maana ya mashindano ya CAF, mashindano ya CHAN tumecheza nao hata tukiwa na timu ya Taifa Stars, na wameweza kufanya vizuri. Kwa ni aina ya timu ambayo inaweza ikatoa challenge kubwa kwa Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wachezaji wao wengi wanaelewa soka la Afrika namna lilivyo. Hawana wachezaji wengi ambao ni wageni wa kusema wanakuja kwenye soka la Afrika Mashariki, labda wanatoka kaskazini au kusini mwa Afrika. Kwa ni mechi ngumu ambayo Simba wategemea mpinzani ambaye ni bora na anaweza kawapa ushindi kama hawatakuwa makini kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Inahitaji utulivu mkubwa sana kwa Simba kwenda kuwakabili Vipers. Ni timu ambayo itakuja kumchallenge. Tulishuhudia mchezo kati ya Raja Casablanca dhidi ya Horoya. Horoya walikuwa katika kiwango cha hali ya juu zaidi. Lakini licha ya kushuhudia timu hizo mbili, Simba anapocheza dhidi ya Vipers, alicheza, inaonekana alicheza katika kiwango cha kawaida sana. Sasa je, kuna haueni yoyote kumuona Simba anatoboa kwenda robo finali? Nafasi ipo ya Simba kuweza kupata matokeo. Ndio maana nikasema hapo awali kwamba mchezo wa kesho ni muhimu sana kwa Simba. Ukiangalia matokeo ya michezo mitatu iliyopita, ni Simba ambayo imekuwa chini sana. Matokeo ambayo aliwa disappoint nyumbani dhidi ya Raja Casablanca, wakapoteza kwa bao 3. Kwa ni Simba ambayo inahitaji zaidi kurejesha imani yake kwa mashabiki kwenye dimba la nyumbani. Ni Simba ambayo inahitaji alama 3 ambazo zitamfanya yeye kuwa na nafasi nzuri ya kuingia kwenye hatua ya robo finali. Simba na alama 3, Horoya ana alama 4 na Raja Casablanca ana alama 9. Kwa ni aina ya timu ambazo kila mmoja na nafasi kuelekea kwenye mchezo mmoja uliobaki. Simba akishinda anafikisha alama 6, na Horoya ndiye mtu ambaye tuseme anabana gap la Simba. Simba anachoombea kwa sasa ni Raja Casablanca kushinda michezo yake miwili ya mbele, ina maana dhidi ya Vipers na dhidi ya Horoya. Kama Vipers ataweza kupoteza mchezo unaokuja dhidi ya Raja Casablanca na Simba kapata matokeo nyumbani dhidi ya Vipers na dhidi ya Horoya, basi Simba anaweza kawa na nafasi nzuri. Ila mahesabu ya hivyo yanakuja baada ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo. Kwa ni aina ya mchezo ambao Simba wanahitaji zaidi alama. Kama wataweza kupata matokeo, kuna asilimia kubwa za wao kwenda kwenye hatua ya robo finali. Mchezo uliopita tuliona Simba katika eneo la ushambuliaji kupata zaidi ya goli moja. Nini kiongezeke ambacho unaona kimepungua katika safu ya ushambuliaji wa Simba? Utulivu na namna ambavyo wanatengeneza nafasi. Ni timu ambayo inafika kwenye eneo la mwisho, lakini utulivu umekosekana, namna ya kuweza kuweka mpira wavuni. Ni Simba ambayo inahangaika baada ya Emmanuel Okwi kuondoka, John Raphael Bopo kushuka kwa kiasi fulani kwenye kiwango chake, Medi Kagere kuondoka, Chris Mugalu kuondoka. Wao ni Simba ambao kuna kipindi cha mpito kwenye eneo la mbele wamekipitia. Kibu Dennis amekuja, lakini bado hajatoa kile ambacho watu wengi wanahitaji kukiona kwenye eneo la mbele. John Boko anajitahidi kurejea kwenye ubora wake ili kuweza kuhakikisha anatoa kitu bora. Jean Baleke bado na yeye anahitaji muda zaidi ili kuweza kutengeneza namba nzuri ya magoli. Moses Phil alikuja na kufanya vizuri, na ni mchezaji ambaye anaweza akawapa Simba kitu kikubwa sana. Majeraha yaliweza kumweka nje kwa kiasi fulani. Sasa hivi ni wakati ambao wanahitaji mtu anaweza kusimama mbele, ila kwa yeye majeraha yamemweka nje. Ila ni mchezaji ambaye anaweza akafanya kitu kikubwa kwenye eneo la mbele la Simba. Kwa bado wanahitaji utulivu zaidi, kwa sababu nafasi wamekuwa wakitengeneza, kwenye kuzuia pia wamekuwa wakijitahidi. Ni timu ambayo inahitaji utulivu zaidi kwenye kuweka mpira wavuni. Kibu Dennis, mchezo unaofuata kuna hatihati ya kukosa, lakini Peter Banda tunamuona amejea katika orodha ya wachezaji ambao watahudumu katika mchezo huo. Labda kukosekana kwa Kibu Dennis na kuwepo kwa Peter Banda, kuna ongezeko lolote ambalo linaweza likaipa faida Simba? Ni Simba ambayo inamkosa mchezaji ambaye yuko fit kwa kiasi kikubwa, ambaye alikuwa fit kwa kiasi kikubwa kwenda kuikabili Vipers kwenye uwanja wa nyumbani, kwa maana ya Kibu Dennis. Lakini pia ni Simba ambayo inapokea mtu ambaye ametoka kwenye majeraha, na unahitaji kama kubeti ili kuweza kuangalia kiwango chake ni kwa namna gani kinaweza kikawa ndani ya uwanja. Sitegemei kumuona Peter Banda akiwa kwenye first 11 ya Robertinho, na sioni kama ni mchezaji ambaye anaweza akaja na kuwa kwenye peak
ya kiwango chake, kwa maana akiwa kwenye daraja la juu sana kuweza kuipa Simba matokeo na kiwango bora. Ila Simba inamkosa mchezaji wa muhimu ambaye alikuwa fit na tayari kwa ajili ya mchezo. Peter Banda anahitaji kusubiriwa zaidi ili kuweza kutoa kitu bora kama ambavyo ilikuwa hapo nyuma kabla hajaumia. Mashabiki wa Simba wamevutiwa na kiwango cha Mohamed, mchezaji ambaye wamemsajili kutoka Zanzibar pale. Inaonekana kwamba ni mchezaji ambaye ana uthubutu, anaweza akafanya kitu chochote pale mbele. Kama kwa jicho lako mwenyewe umemuonaje mchezaji huyu, hasa katika tukiangalia katika game iliyopita ya Azam Federation? Ni mchezaji ambaye umri wake bado mdogo, nafasi ya kucheza Simba bado ni finyu kwa maana ya aina ya wachezaji waliopo kwenye eneo la mbele la Simba. Ila ni mchezaji ambaye kama akipewa muda zaidi, unajua wachezaji kama hawa inabidi uwape muda mchache zaidi wa kuzoea mazingira ya pressure, lakini pia namna gani ambavyo anaweza akaingia na click kwenye mfumo wa mwalimu. Ni mchezaji ambaye bado anahitaji kufanya kitu cha ziada kupata nafasi kwenye eneo la mbele la Simba. Alikuja kina Mohamed Rashid, kina Maris Elikaeza, ila kazi ikawa ngumu kwenye eneo la mbele na nafasi yao ikawa finyu. Kina Chazi Lamfia walikuja na kuondoka. Kwa unaona ni aina wachezaji ambao kwenye hizi timu zetu kubwa wamekuwa wakipewa nafasi ndogo zaidi na viwango vyao vimekuwa vikiishia benchi na baadaye wanarudi kwenye vilabu ambavyo wametoka. Ni aina ya mchezaji ambaye Simba kama watampa nafasi zaidi anaweza kafanya vizuri, lakini pia kama wataona ni vizuri kumtoa nje kwa sababu nafasi imekuwa ngumu, inaweza ikawa hivyo ili aweze kuboresha kiwango chake na kuwa bora zaidi ya pale, lakini kwa sasa nafasi yake ni ngumu ndani ya kikosi. Kwa kumalizia, Moses Fili, Jean Bareke, Pape Osman Sako wanaweza kuleta matunda yote katika mechi ijayo? Maana Robertinho amesema katika mchezo unaofuata Jean Bareke pamoja na Pape Osman Sako ndo watapewa kipaumbele kuanza katika hiyo mechi. Kuna lolote ambalo wanaweza kaliamua mapema? Mifumo inabadilika lakini majukumu au kanuni hazibadiliki. Yaani kama wewe kanuni yako ni kushambulia, utashambulia tu hata ukiwa kwenye mfumo wa 5-4-1. Kama kanuni yako ni kukaba, unaweza ukakaba hata ukiwa kwenye mfumo wa 3-4-3. Kwa bado naona ni aina wachezaji ambao Robertinho anaweza akawapa nafasi na wakafanya vizuri. Mfumo ambao anaweza akatumia wowote ule, lakini hawa wachezaji wanaenda kumpa kitu gani ndani ya uwanja? Wanaenda kuwajibika vipi ndani ya uwanja ili kuweza kutekeleza ile kanuni ambayo ameiweka kwenye mfumo husika ambao anaenda kutumia kwa siku husika. Moses Fili, yes, ni mchezaji ambaye ametoka injury ila anaweza kaweka kitu ndani ya Simba kwenye mchezo huu wa leo. Jean Baleke na Pape Osman Sako bado ni 50-50. Ni wachezaji ambao wanaweza wakaingia wakaipa Simba kitu, lakini pia hata wakianzia nje sidhani kama kuna kitu kinapungua. Kuna wachezaji wengi ambao wanaweza wakatoa huduma nzuri na Simba ikapata matokeo.